Bana, mambo vipi? Ni official Mic Mac 36 kwa mara nyingine tena tukikutana leo, ikiwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2023. Niko hapa kwa siku nyingine tena kukuletea tips za betting ambazo ni bure kabisa, ambazo nilikuwa nikizitoa kwa video zangu nyingi ambazo zimekupita huko nyuma, unaweza kuziangalia na kujifunza chochote. Jana nilitoa mechi 15 na tulifanikiwa kuwini mechi 13 na game 2 tu zilituangusha, kama chati unavyoiona hapo pembeni. Manchester City pamoja na Napoli walituangusha kwa siku ya jana, lakini game 13 karibu odds 300-400 ziliwini. Kwa hiyo kama uliweza kuchambua na kuweka baadhi ya game, basi ongera kwako, na leo tutajitahidi tusipoteze kwenye tips zetu hizi za game ya leo. Na siku ya leo nitakuwa na game 7 tu ambazo nimezifanyia analysis na nimekuletea hapa kwenye channel yangu ipendwa kabisa ya Mkmak Sport 360. Na nitaanza kama ifuatavyo. Game ya kwanza ni Newell's Old Boy, watakuwa uwanjani leo, na game hii sikuwa na mambo mengi, nimeweka home win or draw, yani mtu wa nyumbani ashinde au atoe sare. Pia game hii ina machaguo zaidi ya mawili, unaweza kucheza home win or draw, lakini pia unaweza kucheza over 1.5, ila pia kama unaweza kuzuia, unaweza kuzuia under 3, yani asizidi magoli matatu. Game ya pili ni huko kwenye basketball, kutakuwa na baadhi ya michezo itapigwa. Zalgiris atakuwa uwanjani leo, na nimeweka game ya shinde moja kwa moja, away win. Game nyingine pia nchini Ivory Coast kutaendelea michezo kadhaa, ASEC Mimosa atakuwa uwanjani pia, nimeweka game hii away moja kwa moja, sikuwa na mambo mengi. Lakini pia game hii unaweza kuicheza over 1.5 na ikaleta matokeo chanya. Na game nyingine pia, Kasena atakuwa uwanjani, game hii nimecheza over 1.5. pia game hii unaweza kuicheza away win or draw, yani mtu wa ugenini ashinde au atoe sare. Pia timu za under 17 zitakuwa uwanjani leo kufuzu Euro, michuano ya Euro France ya wanawake. Kwa upande wa wanawake, France atakuwa uwanjani, atapiga na Scotland. Game hii nimeiweka moja kwa moja over 2.5. pia game hii inaweza katoa zaidi ya over 2, yani over 3 na kwenda mbele. Game nyingine pia, Bolton atakuwa uwanjani leo, game hii nimeicheza 12, yani double chance ya shinde yoyote, au game hii unaweza kaicheza kwa over 1, yani itoe goli zaidi ya moja, lakini kwa upande wangu mimi nimeicheza ashinde yoyote kutokana na rekodi ambazo wamekuwa nazo. Game nyingine ambayo niko nayo hapa, ambayo ni ya mwisho kwa siku ya leo, ni Perugia atakuwa uwanjani pia. Game hii nimeicheza Perugia ashinde au atoe sare, yani 2x. Lakini pia game hii ina machaguo mawili, unaweza kucheza over 1.5. Leo sitakuwa na game nyingi wala maneno mengi, nilikuandalia game 7 tu kwa siku ya leo Jumatatu, tulivu kabisa. Unaweza kupita nazo au kuzichambua kwa wewe ukaona, lakini game hizi ni chache, ukizipangilia vizuri kama nilivyoweka, unaweza kupata kitu kwa siku ya leo. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Mkmak Sport 360. Pia mitandao ya kijamii inapatikana kama official Mkmak 360 pale Instagram, TikTok pia official Mkmak 360, Facebook tuna page pale inaitwa Mkmak Sport, unaweza ukatufollow pia kwa sehemu zote. Na pia tuna group la Telegram ambalo liko la Friots, ambalo linki nimeweka hapo chini ya description, na pia namba zangu za simu kama unavyoziona hapo, unaweza kanicheki tukabonga kwa magrupu ya VIP na pia kwa kuhusu kutengenezea mkeka. Hii hapa ni channel yako pendwa ya Mkmak Sport 360. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote kwenye video zetu. Nikutakie siku njema. Hala.